Oya, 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 guys, kama kawaida hizo boy safara. Gadhi miti na slogan yangu inakuwa gani? Chimbe, chimbe tete, hunguli, hungulia. Tau tau ya keye mukatakona githiora wangurai without no. Wow, wow, wow. Manzi guys, leo nataka niwapatie aina za ndoto. Sema ndoto, kiroto. Unajua kuna ndoto mmoja mtu anaotaga wakati ati mnacheza mpira na mabeste wako, unajiona mkoko wa kwa uwanju. So unaambia mabeste, kochani kidogo niende pale nje kwa ile fence nikojoe. Oi Morio, ukienda kunyura hapo kwa hiyo fence, kumbe inakuwa ni nachoro. Unanyora ya kitanda, unanyora, unatoa munyoro. Alafu sasa wakati mtu anakuwa kikojo, anasikia kajoto kazuri. Ai, umoyota ndoto kayo mzeya. Mane unakojoaga mpaka unasikia hii enye hiyo usingizi ni tamu. Hakunaga usingizi nakuwa tamu kama ya kujikojolea. Mpaka na mimi at least nijikojoe nisikie. Ukana kuwa katamu wako ka usingizi. Kenya unakojoa kwa kitanda. Ah, kana kuwa katamu. Alafu kuna aina ingine ya ndoto. Sasa hii nile nyo naotaga ni ya masaitula. Unaotaga mukio mahali mnakimbizwa na masaitu. Watu wengine wanakimbia, wanakimbia. No, uwezi kukimbia, wewe unateleza. Wanakimbia, unaona wewe unateleza. Watu unaona wewe unateleza. Unaona kana kushika, alafu unasikia umemitoka. Ha! Eh? Sasa ndoto ile dangerous. Ni ndoto inaitagwa kambilimbi. Kambilimbi ni gani? Ni ile yenye unataka ukiwa umekuwa mnyama. Kama mimi kuna sekunde nilitaka nimekuwa kuku. Sasa ati ikafika wakati nikasikia kutaga mayai. Guess what mseia? Niliachilia motoko kwa kitanda. Niliachilia motoko. Motoko ilikuwa inatoa mosi ikienda hivi. Na kuambia niliamushaga kofi na mokoro. Kupafu. Amuka wewe kathimiti. Nini unafanya? Ni motoko unaachilia kwa kitanda. Ni motoko una. Sasa hizo nilikuwa nimeota nikio kuku. Manzea ati nikio kuku ati ni mayai nataka. Kumbe ni rodholi naachilia kwa kitanda. Guys, guys. Hey, manzo hizo ndia inazaa ndoto zenye mimi najua. Wewe unajua ndoto gani? Simu niambia.